Mkutano huu hufanyika kila mwaka kama nilivyosema pale mwanzo. Ipo hatari ya kuchukuliwa kama desturi na utamaduni wa kawaida. Mtazamo huo unaweza kupunguza uzito wake kimkakati na kuathiri tija yake katika mapambano dhidi ya rushwa. Tunapotafakari kwa kina sababu ya sisi kukutana hapa, nilijikuta nikijiuliza maswali mawili ya msingi ambayo naamini kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Kwa nini lazima taifa letu liendelee kuzuia na kupambana na rushwa katika maisha ya kila siku? Na swali la pili, kwa nini serikali kwa ujumla iliamua kuanzisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa? Ukiona hali ilivyo sasa, jiulize, pasinge kuwepo na TAKUKURU pangekuwaje? Sisi kwenye uchumi huo tunafanya hizo analysis, with or without. Kila taasisi iliyopo na kazi ambazo ilishazifanya iweke katika mazingira isinge kuwepo hiyo taasisi. Utaona ni nini inamaanisha na ni nini thamani ya taasisi hiyo na kazi inayofanya. Ndivyo hivyo hata kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kabla hujaangalia kisentensi kimoja, weka kwenye mazingira pasinge kuwepo nayo hicho chombo. Utapata picha kwa upana thamani ya chombo hicho na kazi inachokifanya. Kwa majibu ya maswali haya yanatoa uhalali na umuhimu na maana ya kuwepo kwa mkutano huu wa mwaka wa viongozi wa TAKUKURU. Mkutano huu ni jukwaa la kitaifa la kutafakari kwa pamoja, kujipima na kujiwekea mwelekeo wa namna bora ya kutekeleza majukumu tuliokabidhiwa na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329. Rushwa ikikua, mambo ya rushwa yasipodhibitiwa, na uhalifu mwingine na wenyewe unaongezeka. Uhalifu wote taja unaojua wote na wenyewe unaongezeka. Na kazi za vyombo vingine zisipofanyika vizuri, na huku kwenye masuala ya rushwa na yenyewe yanakuwa. Fikiria wenzetu wa kudhibiti masuala ya madawa ya kulevya ambavyo wamepambana katika miaka kadhaa hii, na kazi kubwa walioifanya. Chukulia fedha chafu hiyo na madawa yangekuwa yameingia, ndio upate thamani ya taasisi hiyo. Na ujue kama huko ungelegalega huku kwingine kungekuwaje. Kwa hiyo ni zaidi ya wajibu wa kisheria. Mkutano huu unabebwa na matarajio makubwa ya Watanzania. Kama nilivyosema, Watanzania tunawapenda. Wananchi wanatarajia TAKUKURU kupitia viongozi wake itumie mkutano huu kutathmini hali halisi ya rushwa nchini, kubaini changamoto zilizopo, kujifunza kutokana na uzoefu wa utekelezaji wa mwaka uliopita, na kuweka mikakati madhubuti ya kuimarisha juhudi za kuzuia na kupambana na rushwa katika kipindi kijacho. Ni wazi kwamba mkutano huu ni chombo muhimu cha kupanga hatima ya mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Tija yake haiwezi kupimwa kwa idadi ya siku au hotuba zitakazotolewa, bali kwa ubora wa tafakari itakayofanywa na maamuzi yatakayochukuliwa na mabadiliko chanya yatakayojitokeza katika maisha ya Watanzania baada ya mkutano huu. Rushwa inadhalilisha utu wa binadamu, inasababisha vifo, inasababisha ulemavu, inasababisha dhuluma, inasababisha uonevu, inapora haki za wanaostahili, inachochea wizi na ubadhirifu wa mali za umma, inadhoofisha imani ya wananchi kwa serikali, inasababisha utoaji wa huduma uwe duni,
huduma za afya, huduma za elimu, huduma za maji na huduma nyinginezo. Dunia nzima imeelekeza nguvu zaidi katika kuzuia rushwa isitokee badala ya kusubiri kuitibu. Na wahenga husema kinga ni bora kuliko tiba, na hekima hii inapaswa kuongoza katika mapambano dhidi ya rushwa. Na hiki ndicho ambacho mmetoka kushuhudia kupitia hotuba ya mtendaji mkuu, kwamba katika kipindi cha Julai hadi Disemba hiki kifupi tu, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa fedha za umma zaidi ya shilingi bilioni 60.